Karibuni sana rafiki zangu tena katika mfululizo wa masomo yetu ambayo yanapatikana katika chaneli pendwa ya Bible Truth Prophets Minister. Nina imani ya kwamba Mungu amekuwa akitutunza, na kadri tunavyoelekea mwishoni, Mungu na ujumbe kwetu, na ujumbe huu wapendwa ni ujumbe pendwa, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Na ujumbe huu wapendwa uliwahi kuja 1888, na tunapoelekea mwishoni maandiko na roho ya unabii imetabiri kwamba ujumbe huu utajirudia tena. Japo tunafahamu ya kwamba baada ya ujumbe huu kuletwa 1888, viongozi wakubwa wa General Conference walikataa huu ujumbe, na Ellen White alinukuu wazi kwenye kitabu cha Testimony to Minister and Gospel Workers ukurasa wa 91-92 ya kwamba ujumbe huu ulitolewa ulikuwa muinue Yesu Kristo. Nasikiliza anapozungumza nabii wa Mungu, Testimony to Minister and Gospel Workers ukurasa wa 91-92. Twende tuone. Anasema, Bwana kwa rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani kuu kwa watu wake kupitia ndugu Wagona na Jones. Ujumbe huu ulikuwa ni wa thamani kubwa mno, na Mungu alitoa kuandaa watu kwa ajili ya kilio kikuu, Loud Cry, ambao ujumbe huu unatolewa na kitabu cha Ufunuo sura 18, ambao dunia yote itangazwa kwa nini? Kwa utukufu wake. Na huu si ujumbe mwingine, ni ujumbe wa kuinua haki ya Kristo, kuonesha tabia halisi ya mwana wa Mungu, na watu kwa kutazama matendo ya watu wa Mungu ambao watakuwa wamebadilishwa, wataandaliwa kwa ajili ya mvua ya masika, lakini pia wataandaliwa kwa ajili ya mapigo 7 mwisho na kusimama pasipokuwa na kuhani. Na nasema hivi nabii wa Mungu, ujumbe huu ulikusudiwa kumleta kwa wazi zaidi mbele ya dunia Mwokozi aliyeinuliwa kafara kwa ajili ya dhambi za dunia yote. Ulidhihirisha kuhesabiwa haki kupitia imani katika mdhamini. Uliwaalika watu kupokea haki ya Kristo ambayo hudhihirishwa katika utii wa amri zote za Mungu. Na haki ya Kristo inapoletwa kwetu watu wa Mungu, itatuwezesha kuzitii amri zote za Mungu. Wengi wamemsahau Yesu. Macho yao yanapaswa kuelekezwa kwa nafsi yake ya uungu, stahili zake na upendo wake usiobadilika kwa familia ya wanadamu. Uwezo wote umewekwa katika mikono yake ili aweze kutoa vipawa vilivyo bora kwa wanadamu. Atoe kipawa chenye thamani kuu ya haki yake mwenyewe kwa wanadamu wasiojiweza. Huu ndio ujumbe ambao Mungu ameamuru utolewe kwa dunia. Ni ujumbe gani ambao Mungu ameamuru utolewe kwa dunia? Si ujumbe mwingine, ni ujumbe wa kuhesabiwa haki. Haki kwa imani, haki ya Kristo itakapowekwa kwa mdhambi, na hii haki inamwezesha mdhambi kushinda dhambi. Anasema kwamba ni ujumbe wa malaika yule watatu ambao utatangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa roho wake kwa kiasi kikubwa. Testimony to Minister and Gospel Workers ukurasa wa 91 na 92. Baada ya hapa watu wa Mungu, nitaacha kidogo tuweze kuomba, lakini ujumbe huu ndio ambao ulitangazwa na kina A.T. Jonas na Wagona, na ujumbe huu hatimaye mwishoni utarudiwa, kama ambavyo viongozi wa General Conference pamoja na viongozi wengine waliokataa ujumbe huu. Utakapokuja tena utakataliwa, kwa sababu wengi wanadhani Mungu anafanya kazi kulingana na wanavyopenda wenyewe. Hivyo niwaalike, kabla hatujaendelea, tuweze kupiga magoti na kuomba, ndipo tuanze somo letu hili ambalo nina imani ya kwamba litatusogeza karibu na Kristo na kutuandaa kwa ajili ya kilio kikuu. Karibu sana. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Yesu Kristo, tunakushukuru sana, tunasema asante kwa wakati huu na muda huu tunapotafakari kweli zako muhimu ambazo umezifunua hasa katika wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Tusaidie kuweze kuelewa, tusaidie akili zetu ambazo zimejawa na asili ya dhambi, ambazo kuelewa ni kugumu. Ujumbe huu makina nyeti uweze kupokea. Wakati mwingine kwa mitazamo yetu potofu tumeshindwa kupokea haki ya Kristo. Tumeshindwa kutambua Kristo na sehemu gani katika maisha yetu. Tumebaki kuhubiri sheria na tukawa wakavu kama milima Gilboa, lakini huku Kristo akiachwa pasipo kupokelewa. Na dini yetu imekuwa ni dini ya matendo kama dini ya Wayahudi. Na hivyo Mungu wa mbinguni, wengi hawataweza kuokoka na hawataweza kuokolewa kwa sababu Kristo wamemfungia nje na kubaki na sheria na dini ya matendo.
Mungu wa mbinguni katika saa hii unaita watu ambao wataita wengine kwa ajili ya kilio kikuu. Hivyo Mungu, tunatamani mimi na mtazamaji tuwe sehemu ya watu ambao wataandaa watu kwa ajili ya Laodikia na kuandaa watu kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tunapotazama alama za nyakati, tunatambua kwamba Kristo uko mlangoni. Hivyo unahitaji watu ambao wataandaa njia kwa ajili yako kama alivyoandaa Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni Elia wa pili. Hivyo nasi katika wakati huu Mungu wa mbinguni utatutumia kama Elia wa tatu kukuandalia njia, kuandaa mama yule, baba yule, kijana yule, mtoto yule kwa ajili ya uzima wa milele. Hivyo tunapoanza somo hili tunajiweka kwako na tunahitaji neema yako itufunike. Zaidi tunadai haki yako Mungu wa mbinguni ikusudi tuweze kusimama pasipo na mpatanishi utakapotoka katika patakatifu mno. Neema yako yatosha, uwezo wako watosha. Tusaidie sasa tunapoanza somo hili. Tunaomba kwa imani kwa Kristo Yesu. Amen. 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 Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 kinazungumza wazi ya kwamba tunaelekea kwenye ujumbe huu ambao ni ujumbe wa kuhesabiwa, ujumbe ambao utawaandaa watu kwa ajili ya Laodikia. Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza, maandiko nasema hivi. Sikiliza mpendwa. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Kumbuka malaika kumaanisha mjumbe. Anasema hivi: mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Tunakumbuka wakati Musa alipoomba Mungu aweze kuonekana. Mungu alisema, Musa, nitaonesha utukufu wangu, nitaonesha wema wangu kwako, na Musa kumwona Mungu. Kwa hiyo Mungu alitangaza wema wake, ikimaanisha alitangaza tabia zake ni zipi. Akasema Mungu si mwepesi wa hasira, awabarikie watu, aonea watu huruma. Kwa hiyo alitaja sifa za Mungu, na hivyo sifa hizi za Mungu ndizo ambazo watoto wake lazima ziangaze tunapokwenda kufunga historia ya huu ulimwengu. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo utukufu na uzungumzo itakuwa ni tabia halisi ya waaminio ambayo itaonekana katika maisha yao, ambao kwa kweli wataanza na kuondoa mvinyo wa Babeli katika maisha yao. Uchoyo utakoma katika maisha yao. Wivu, visasi, hasira vitakoma katika maisha yao, na hasa wataandaliwa kwa ajili ya kilio kikuu. Na aya pili nasema kwamba akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo ujumbe huu watu wa Mungu utarudiwa, ambao ni ujumbe wa pili wa Ufunuo sura ya 14. Tunafahamu ujumbe wa kwanza unaeleweka ni kumcha Mungu na kumtukuza. Ujumbe wa pili na watatu unaanza kuhusu habari ya watu kutokuabudu sheria ya Jumapili itakapotangazwa na wengine kupokea mapigo. Hivyo ujumbe huu utajirudia, lakini ujumbe utangaza katika dunia yote. Na nabii wa Mungu anazungumza wazi ya kwamba huu ndio ujumbe wa nini? Ndio ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Tulitazama kwenye somo la kwanza la kwa nini kuja kwa Kristo kumecheleweshwa, na hili ni somo la pili la kwa nini kuja kwa Kristo kumecheleweshwa. Hii itakuwa ni sehemu ya pili. Tuone wakati A.T. Jonas na Wagona walipopeleka huu ujumbe wa thamani 1888 pale Minneapolis, ujumbe huu ulikataliwa. Tuliona mashahidi wengine, na leo tuone mashahidi zaidi wakidhihirisha kwamba ujumbe huu ulikataliwa, na ujumbe huu unaonyesha kwamba utakapokuja tena mara pili ujumbe huu utaweza tena kukataliwa. Hivyo lengo la kujifunza hizi njumbe ni kwamba ujumbe huu uweze kupokelewa, sababu ndio utakaoleta kilio kikuu. Tuone Mungu ambacho nahitaji tujifunze leo, na kwa neema ya Mungu nina imani ya kwamba tutagusa dondoo ambazo zitafungua akili yako na kukuandaa kwa ajili ya kupokea kilio kikuu. Tuone A.T. Jones General Conference Bulletin ya 1893 anazungumza hivi. Sikiliza. Hakuna roho hata moja ambayo imeweza kupata njozi
ya mibaraka ya ajabu ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili yetu pale Minneapolis. A.T. Jonas anaeleza jinsi ambavyo ujumbe huu ulikataliwa na hasara ambayo kanisa liliipata na ambayo ingeipata katika miaka ijayo. Leo tunashangaa upotofu pamoja na mapokeo kuingia ndani ya kanisa ni kwa sababu watu wengi wamekataa haki ya Kristo, na ndiyo maana tunashuhudia kumomonyoka kwa maadili ndani ya kanisa, kwa sababu tumebaki na sheria tukamkataa Kristo ambaye ingetuongoza kushika hiyo sheria. Anasema hivi, na ambayo tungekuwa tunaifurahia miaka hii minne. Kwa hiyo toka 1888 anaandika wazi kwamba tungelikuwa tayari tupo katika nini? Katika Laodikia, ujumbe ambao ungeleta kuburudisha kwa kwake Bwana. Nasema hivi, iwapo mioyo ingekuwa tayari kupokea ujumbe ambao Mungu alileta, tungelikuwa miaka minne mbele. Usiku huu tungekuwa katikati ya majabu ya kilio kikuu chenyewe. Kutoka 1888 anazungumza A.T. Jonas kwamba kufikia ule mwaka wa 1893 tungelikuwa katika kilio kikuu. Sikiza anachozungumza A.T. Jonas. Usiku huu tungelikuwa katikati ya nini? Ya majabu ya kilio kikuu chenyewe. Je, roho ya unabii haikutuambia pale katika muda ule kwamba mbaraka ulikuwa unaelea juu ya vichwa vyetu? Vizuri ndugu, mnajua. Anazungumza kwenye General Conference Bulletin ya 1893. A.T. Jonas na anasema kwamba hii ni barua ya A.T. Jonas kwa nani? Kwa C.E. Holmes ya Mei 12, 1921. Anatoa ushahidi huu ya kwamba kipi ambacho kilisababisha watu wasiingie kwenye Laodikia. Anasema hivi, siwezi leo kutaja jina la yeyote aliyekubali ukweli katika mkutano wa mwaka 1888 kwa wazi kando ya Ellen G. White. Ellen G. White ndiye aliyezungumza wazi ya kwamba ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa Kristo kweli kweli, na ujumbe huu ulikuwa na waandaa watu kwa ajili ya Laodikia, lakini wengi ujumbe waliukataa na hawakupokea. Sema, lakini baadaye wengi walisema kwamba umewasaidia sana. Mtu mmoja wa Bethel Greek alisema katika mkutano huo baada ya mojawapo ya mikutano ya Dr. Wagner, sasa tunaweza kusema amina kwa yote hayo iwapo hayo ndiyo yote yaliyopo katika ujumbe huu, lakini mbali chini kule bado kuna kitu fulani kingine hakijaja, na hiki kinapaswa kutuongoza kwa hicho, na iwapo tukisema amina kwa hiki, tunapaswa kusema amina kwa kile, na kisha tunanaswa. Hapakuwepo na kitu kama hicho, na hivyo walijinyima wenyewe kile ambacho mioyo yao wenyewe iliwaambia kuwa ni ukweli, na kwa kushindania kile ambacho walizania tu, walijimalisha katika upinzani wa kile ambacho walijua kwamba walipaswa kusema amina kwake. A.T. Jonas aliandika barua kwa C.E. Holmes ile Mei 1921 kwamba kulikuwa na kitu kingine, japo alisema kwamba wamefurahishwa, kuna kitu kilikuwa bado hakijaja. Kitu gani hicho? Ujumbe huu ulikuwa haujapokelewa katika ukamilifu wake. Lakini pia mjumbe mmoja ambao alikuwa ni kati ya pionea, huu ni W. Prescott, General Conference Bulletin ya 1901. Mjumbe huyu anaandika hivi, sikia: miaka 13 iliyopita kule Minneapolis, Mungu alituma ujumbe kwa watu hawa. Ni nini imekuwa ni historia ya watu hawa na kazi hii tangu wakati huo? Anauliza mjumbe, ni kwa kiasi gani ukweli ulipokelewa, sio tu ukubali, bali kupokelewa kwa uhalisia, sivyo? Kwa kiasi kikubwa nawaambia, kwa miaka 13 iliyopita nuru hii imekataliwa na kupingwa na wengi, na walikataa na kugeuka kuiacha kila siku. Shahidi mwingine huyu anadhibitisha kwamba ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani ulikataliwa, na ndiyo maana watu leo wanazidi kushuka katika viwango vya chini, kwa sababu yeye ambaye angeliweza kubadili maisha yao, yeye ambaye angeweza kuhesabia haki peke yake, ambaye ni Kristo, alikataliwa mwaka wa
1988. Lakini pia Ellen White anazungumza wazi ya kwamba pia ujumbe huu uliweza kukataliwa, na ambacho tunahitaji kukielewa ni kwamba ni nini Mungu anahitaji wakati huu tunapokwenda kufunga kwa historia ya ulimwengu. Tumsikize pia Ellen White. Hii ni General Conference Bulletin katika ufunguzi wa mkutano, ilikuwa ni mwaka 1901. Ellen White anazungumza hivi, sikia mpendwa: ninajisikia shauku maalum katika msafara na maamuzi ambayo yanafanywa katika mkutano huu kuhusu mambo yaliyotakiwa kufanyika miaka iliyopita, hasa miaka 10 iliyopita. Aliandika huu ni mwaka wa 1901. Kwa hiyo kutoka mwaka 1888 ilikuwa imepita miaka takriban 10, na nabii wa Mungu anaandika wazi ya kwamba wakati tulipokusanyika katika mkutano huo, wakati walipokusanyika Minneapolis, na roho na uweza wa Mungu ukashuka katika mkutano wetu, ukithibitisha kwamba Mungu alikuwa tayari kutenda kazi kwa watu hawa iwapo wangekuja katika mpango wa utendaji kazi. Ndugu alitoa ukubali wa nuru ambayo Mungu alikuwa ameitoa, lakini kulikuwa na wale waliohusika na taasisi zetu, hata ofisi ya Review and Herald na General Conference, walioleta ishara za kutokuamini kiasi kwamba nuru iliyotolewa haikuwekwa katika vitendo. Ilipata ukubali, lakini hakuna badiliko maalum lililofanywa kuleta hali ya mambo ili uwezo wa Mungu uweze kudhihirishwa kati ya watu wake. Waliukubali kwamba ni ujumbe wa kweli, lakini hakuna badiliko lolote ambalo liliweza kutokea. Tuna ushahidi mwingine kutoka kwa Ellen G. White ya kwamba ujumbe huu ulikataliwa, na bado ujumbe huu hadi sasa haujakubaliwa. Tutaona ushahidi mwingine, tutaona. Lakini pia A.G. Daniel anazungumza wazi. Huyu pia alikuwa ni mmoja wa pionea, anaandika ni kama shahidi mwingine huyu, na kitabu cha Christ Our Righteousness ukurasa wa 6. Shahidi huu unagusa kile ambacho pia A.T. Jonas kazungumza, Preach kazungumza, lakini pia hata Wagon alichokizungumza kwamba ujumbe huu uliweza kukataliwa. Anasema hivi: neno la Mungu kwa wazi linaeleza njia ya haki kwa imani. Maandishi ya roho ya unabii kwa kiwango kikubwa yanalikuza na kulifafanua somo hilo. Katika upofu na giza la moyo tumetanga mbali kutoka katika njia hiyo, na kwa miaka mingi tumeshindwa kujitwalia ukweli huu mtukufu. Kwa miaka mingi, anazungumza Daniel kwamba tumeshindwa kujitwalia huu utukufu. Ujumbe gani huu? Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Mjumbe huyu anaendelea kusema kwamba lakini katika muda huo wote kiongozi wetu mkuu amekuwa akiwaita watu wake kujipanga katika msingi huu wa Injili, kupokea kwa imani haki ya Kristo inayohesabika juu ya mtu kwa ajili ya dhambi zilizotangulia kufanywa, na haki ya Kristo inayowekwa ndani ya mtu kwa ajili ya udhihirisho wa asili ya uungu ndani ya mwili wa nyama wa kibinadamu. Sikia mpendwa, tunapokuja kwa Kristo, Kristo anatupatia nguvu ya kusamehewa dhambi zilizopita, na hii ndiyo kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini bado mchakato unakuwa haujaimarika, kwa sababu katika mpango wa ukombozi kinachoanza ni nini wapendwa? Uhuisho, kuwekwa kwa haki ya Kristo katika maisha ya mdhambi, na hapo tunakuwa tumehuishwa, na kinachoendelea ni umalizaji wa dhambi za asili ambazo tumelisi kwa wazazi wetu, kwa sehemu ambazo zimetoka, na huu mchakato huitwa matengenezo. Na baada ya hapo kitakachofanyika ni upatanisho. Kwa hiyo wengi wetu tumeishia katika sehemu ya kwanza ya mpango wa ukombozi, ambayo ni nini? Ambayo ni uhuisho. Na uhuisho maana yake ni kuamsha sawa ufu wa kiroho na kuleta uhai, na hichi hutendeka Kristo anapoweka haki yake mwenyewe. Na baada ya hapo matengenezo hufuata, na baada ya hapo upatanisho hufuata. Kwa hiyo haiwezekani mtu kupatanishwa kama bado matengenezo hayajatendeka. Na hili linatokea Yesu anapokuwa ndani ya maisha ya nani? Ndani ya maisha ya dhambi. Na anazungumza wazi kwenye Christ Our Righteousness, anaendelea kuzungumza wazi kwamba
Katika mwaka 1888 ujumbe mahususi na wa kuamsha ulikuja kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa wakati huo ulidhihirishwa kama mjumbe wa haki kwa imani. Vyote viwili, ujumbe wenyewe na namna ulivyokuja, vilifanya ushawishi wa kina na wa kudumu katika akili za watendakazi na watu, na kupitia kwa muda hakujafuata ushawishi huo kutoka katika kumbukumbu. Mpaka hivi leo, wengi wa wale waliosikia ujumbe huo ulipokuja wana shauku ya kina katika huo na wanajishughulisha nao. Miaka hii yote mingi wameendelea kusadiki kwa dhati na wameendelea kudumisha matumaini kwamba siku fulani ujumbe huu utapewa umaarufu mkuu kati yetu, na kwamba utafanya kazi ya utakaso, kazi ya uhuisho ndani ya kanisa ambayo waliamini kuwa ulitumwa na Bwana kuitimiza. Kwa ujumbe huu unazungumza wazi mjumbe ya kwamba ujumbe huu utakuja tena, na ndiyo maana Mungu anakusudia ujumbe huu uletwe ili kusudi kuandaa watu kwa ajili ya Laodikia, na wengi ujumbe huu pia wataukataa. Wengi wataukataa. Sikiliza mpendwa, hiki ndicho ambacho Mungu anahitaji tukielewe. Shahidi mwingine ni Tyler G. Burch katika mwaka 1937. Huu ni msomi mwingine mashuhuri na mwalimu wa Kiadventista. Aliandika kitabu kinachoitwa The Exodus and the Advent Movement in Type and their Type, kutoka msafara wa Kiadventista katika kivuli na utimizo wake, ambacho ndani yake alitoa uchunguzi wa historia yote ya 1888 kama uzoefu unaofanana na ule wa wana wa Israeli katika wakati walipokaribia nchi ya ahadi. Tunafahamu walirudi miaka 40 jangwani. Katika kitabu hicho alithibitisha kwamba ujumbe ulikataliwa katika kipindi hicho kwa kuhuzunisha. Ombi lake la kusihi linajumuishwa katika aya ifuatayo kutoka katika ukurasa wa 107 wa kitabu hicho. Sikiliza, mjumbe anazungumza wazi. Kama Israeli wa zamani walivyobaki pale Kadesh siku nyingi kabla hawajaongozwa nyuma kurejea jangwani, vivyo hivyo Waadventista walibakia katika miaka kadhaa katika kingo za Kanaani ya mbinguni kabla ujumbe ambao waliletewa pale haujakataliwa na kukoma kuhubiriwa. Ujumbe huu ulikataliwa. Tutaona ushahidi. Haiwezekani kusema ni wakati gani ujumbe ulikoma kufanya kazi yake na msafara wa Kiadventista kugeuzwa nyuma kuelekea jangwani. Ujumbe wa haki kwa imani ulihubiriwa kwa zaidi ya miaka 10, ambayo katika hiyo suala la Minneapolis liliendelea kuwekwa mbele ya viongozi. Ujumbe huu ulileta mwanzo wa mvua ya masika. Kwa ujumbe huu ulikuwa unawaandaa watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupokea mvua ya masika kama ilivyokuwa wakati wa Pentekoste. Nasema wakati wa kujaribiwa upo juu yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, Mwokozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambayo utukufu wake utaiangaza dunia yote. The Review Herald ya Novemba 22, 1892. Anazungumza huyu ni Ellen White, kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Tyler G. Burch. Hivyo hivyo pia anazungumza Ellen White kwenye Review Herald ya kwamba ujumbe huu ulikataliwa. Kwa hiyo watu walirudi tena wapi? Walirudi tena jangwani. Lakini pia Ernest D. Dick ni kiongozi mwingine maarufu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambaye alitambua kukataliwa kwa ujumbe na aliyekuwa tayari kusimama na kusema hivyo. Ni huyu mzee ambaye aliitwa Ernest D. Dick. Alikuwa ni katibu wa General Conference wakati akiwa anashikilia nafasi hiyo mwaka 1950. Kusikiza. Kwa hiyo toka wakati huo watu wa Mungu waaminifu walikuwa bado wanawaambia General Conference, turudi katika ujumbe wa kuhesabiwa haki ya nini? Haki ya Kristo. Huo ndio ujumbe ambao utaleta kilio kikubwa. Sikiliza. Aliomba kuzungumza na wajumbe waliokusanyika katika halmashauri ya utendakazi au ministerial council, ambayo ilitangulia mkutano wa General Conference wa mwaka huo. Katika hotuba hiyo siku ya Ijumaa jioni ya Julai 1950, alisema maneno yafuatayo. Hiki ni kitabu cha A Frame for God, ukurasa wa 81. Tumuone mjumbe au pionea alichokizungumza.
Uhiari wangu kuitikia wito kuzungumza katika saa hii umeibuka kutokana na ushawishi wa kina, ushawishi ambao umedumishwa kwa miaka kadhaa. Ushawishi kwanza kwamba wakati uliopita ujumbe wa haki kwa imani haujashikiliwa na kufundishwa katika makanisa yetu au katika kazi ya uinjilisti kama Bwana alivyokusudia. Kumbe Bwana alikusudia ujumbe huu uweze kutangazwa kwa makanisa, ikusudi uweze kuwaletea ushindi wa dhambi watu wa Mungu na waandaliwe kwa ajili ya Laodikia. Anasema kwamba ushawishi zaidi ni kwamba wakati ukweli huu muhimu unaposhikiliwa na kufundishwa kikamilifu na kutolewa kwa urahisi na kwa wazi, utaleta uhai mpya kwa makanisa yetu na uwezo mpya katika huduma yetu. Ndivyo kwamba hii itaongoza kwenye kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kuliko tukuka, ambako ndugu Fromm amekuwa akituambia kwa dhati na kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile ambavyo imewahi kutolewa hapo kabla, na kwamba hii itaongoza katika kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu na umalizaji wa kazi unaongojewa kwa shauku kubwa. Mjumbe huu anaeleza, alikuwa ni katibu wa General Conference, na anazungumza wazi ya kwamba kuna ujumbe ulikataliwa na toka 1880. Tazama, anatoa ushahidi mwaka wa 1950 kwamba ujumbe huu kama ungehubiriwa na ungeletwa kwa watu, ungekuwa umeleta Laodikia. Hivyo ndivyo ambavyo watu wa Mungu ujumbe huu ulikataliwa. Na anazungumza tena kwenye A Frame for God ukurasa wa 82, anaendelea kwamba huyu mjumbe, hili ndilo lilikuwa suala kuu la mkutano wa General Conference wa mwaka 1888 kule Minneapolis. Kumbe jukumu kubwa na kazi kubwa ambayo Mungu alikuwa amewapatia watu wake ilikuwa ni kupokea ujumbe wa nini? Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ambao Mungu aliuleta kupitia A.T. Jonas pamoja na Wagona. Mjumbe anasema kwamba wakati Mungu alipojaribu kuwaletea watu hao ujumbe na udhaifu ambao iwapo ungepokelewa na kuhubiriwa ungetuongoza katika kilio kikuu cha malaika watatu na kumwagwa kwa Roho wake katika kiwango kipya na kikubwa zaidi, umalizaji wa kazi. Hiki ndicho kiini cha ujumbe wetu. Kumbe kiini cha ujumbe wetu ni nini? Ni kuhesabiwa haki kwa imani. Leo kanisa letu linazidi kushuka kwa viwango na kuleta dini ya maonesho kama magwalide na vitu vingine ili kusudi waweze kuvutia watu. Ni kwa sababu wameacha ujumbe. Kwaya nzuri, majengo mazuri ambayo leo hii watu wanajivunia kwa kujenga magorofa kwa muda ambao si sahihi, ni kwa sababu ya kuacha ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Kinachohitajika kwa sasa ni kurejea tena katika haki ya Kristo ambayo itasaidia watu wa Mungu, japo tayari watu wa Mungu wametawanyika na kuanzisha vikundi vingi. Kokote kule unakokwenda kwenye kikundi ambapo ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani au hubiriwi na yanahubiriwa matengano pamoja na kusonda vidole vikundi vingine, ujue kwamba hapo si mahali sahihi pa kuandaa watu kwa ajili ya kilio kikuu. Si mahali sahihi. Kinachotakiwa ni haki ya Kristo ambayo itaongoza watu kumuinua Kristo, na watu watakapomtazama Kristo watabadilishwa na kufanana na tabia yake. Hivyo Kristo anahitaji kuandaa watu ambao watahubiri Laodikia. Ndicho kiini cha ujumbe wetu. Hivyo A.T. Jonas na Mama White walikubali na kusema kwamba ujumbe ambao Mungu aliuleta haukupokelewa katika siku zao, na wote walikufa bila kuona kilio kikuu kikija. A.G. Daniel katika miaka 1924 mpaka 1925 aliusema ukweli huo
na kuonesha matumaini kwamba ujumbe huo utakuja tena na utapata nafasi yake iliyoandaliwa na mbingu kwa ajili yake ili kumaliza kazi. Lakini yeye pia alikufa bila kukiona kilio kikuu. Ernest D. Dick alitambua maana ya msiba mzima na kuwaita watendakazi waliokusanyika katika mkutano ule watendakazi kulitambua hitaji, lakini inavyoonekana walikwenda katika njia zao bila kusikia, na muda ukapita bila nuru kukusanywa tena kwa pamoja. Wote hawa walikufa bila kuona kilio kikuu. Shabaha shetani ni ipi? Shetani analenga nini? Shetani analenga kwenye kiini cha ujumbe, watu wasielewe na wasiandaliwe kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na mambo mengi yanayofanyika ni watu wanajihesabia haki yao wenyewe, wakihisi kwamba haki yao wenyewe inaweza kuokoa. Wengi hawatashiriki kilio kikuu. Na nabii wa Mungu anazungumza wazi ya kwamba aliwaona Waadventista Sabato wengi ambao walikuwa hawana ulinzi wakati wa mapigo saba ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanatumainia haki yao wenyewe, wakizani kwamba kushika sheria kwa nguvu zao kunaweza kuokoa. Hatuwezi kumplizi Mungu kwa kushika sheria. Hatuwezi kumplizi Mungu kwa kanuni tunazozifanya. Hatuwezi kumplizi Mungu kwa matengenezo tunayoyafanya, ila Mungu tunaweza kumplizi kwa kuikubali haki yake, na yeye ndiye aongoze matengenezo ambayo tunayafanya. Leo hii watu wanapambana kufanya matengenezo, na baada ya muda wanaanguka kwa sababu wanafanya kwa nguvu zao wenyewe, wakidhani kwamba haki yao inaweza kuokoa. Shabaha shetani ni ipi? Levin Hillard, Desemba 24, 1889, Ellen White azungumza wazi kwamba pale kwenye kitovu cha kazi, shetani atatumia ujanja wake wa kijehanam kwa nguvu zote. Atatafuta kila njia inayowezekana kujiingiza na kuwa kizuizi kati ya watu wa Mungu na kuzuia nuru ambayo Mungu angependa iwafikie watoto wake. Ndipo ilipo shabaha ya nane, ndipo ilipo shabaha ya shetani. Anachokitaji ni watu wasiweze kuandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kilio kikuu. Na ukikosa kuandaliwa kilio kikuu, mtu wa Mungu, utapokea alama ya mnyama. Nabii wa Mungu anazungumza wazi ile vile Hillard ya Machi 18, 1890 kwamba nimejaribu kuwasilisha ujumbe kwenu kama ambavyo nimeuelewa. Nabii alijaribu kuwasilisha ujumbe kwao. Ujumbe huwa kuhesabiwa kwa imani, lakini walikataa. Nasema, lakini mpaka lini wale walio katika uongozi wa kazi watajitenga mbali kutoka katika ujumbe wa Mungu? General Conference walikataa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, na utakapokuja tena ujumbe huu utakataliwa, si na kanisa lililoko ndani ya mfumo, hata na independent ministry yamkini, na hata watu waliojitenga pia. Ujumbe huu kama hawatauelewa watajitenga nao, wakisi kwamba matengenezo ambayo wanayafanya ni muhimu kuliko Kristo, na hii itawafanya watu wasipokee loud cry. Levin Hillard, Machi 18, 1890, nabii anazungumza wazi kwamba iwapo ndugu zetu wote wangekuwa ni watendakazi pamoja na Mungu, wasingeutilia mashaka ujumbe aliotuletea katika miaka hii miwili iliyopita kwamba unatoka mbinguni. Vijana wetu watazama ndugu wazee, na kadi wanavyowaona kwamba hawapokee ujumbe, bali wanautendea kana kwamba hauna umuhimu wowote. Huwashawishi wale wasiojua maandiko kuikataa nuru. Watu hawa wanaokataa kuipokea kweli wanajiweka na kuwa kizuizi kati ya watu na nuru, lakini hakuna udhuru kwa yeyote kuikataa nuru, kwani imefunuliwa kwa wazi. Hakutakuwa na udhuru. Testimony to Minister and Gospel Workers, ukurasa wa 465. Nabii wa Mungu pia anasema kwamba Mungu amekabidhi kwa watumishi wake ujumbe wa wakati huu. Ni upi huo? Sikiliza. Lakini ujumbe huu haupatikani kikamilifu na mawazo ya viongozi wote. Ndio maana waliukataa ujumbe huu, kwa sababu ujumbe huu haupatani nao. Nikupe mfano. Wakati Kristo alipokuwa anakuja na akazaliwa, walioongoza kumkataa Kristo ilikuwa ni
makuhani, Malawi, Masadukayo na wanasheria. Na hata ujio wa Kristo mara ya pili, watakaoongoza kukataa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani watakuwa ni hao viongozi na waliokataa kweli 1888. Sikiliza mpendwa. Na baadhi wanaokosoa ujumbe na wajumbe wamethubutu hata kukataa maneno ya makemeo waliotumiwa kutoka kwa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Ni uwezo gani Bwana amebakiza ambao kwa huo anaweza kuwafikia wale ambao wamekataa maonyo na makemeo yake na wamezichukia shuhuda za Roho Mtakatifu kwamba hazina chanzo chochote kilicho juu ya hekima ya kibinadamu? Nabii wa Mungu anauliza. Sasa hili linatuhusu nini sisi? Ndio waliokataa ujumbe huu. Je, hili linatuhusu nini sisi? Sikiliza. Levine Hillard ya Mei 27, 1890, nabii wa Mungu anasema hivi. Sikia mpendwa. Ujumbe wa malaika watatu hautatambulika. Nuru ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wake itaitwa nuru potofu, na wale ambao wanakataa kutembea katika utukufu wake unaokuwa. Kwa hiyo watu hudhani kwamba nuru ya Mungu iko pale pale, lakini kadri tunavyozidi kusogelea mwisho, nuru itapanuka zaidi, na wengi hawataki kukuona hiyo nuru. Sikia mpendwa, kazi ambayo ingefanywa itaachwa bila kufanywa na wakataaji wa ukweli kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunawasihi ninyi mnaoipinga nuru ya kweli kuondoka katika njia ya watu wa Mungu. Hebu nuru iliyotumwa kutoka mbinguni ing'ae kwao katika miale iliyo wazi na thabiti. Kwa wote ambao nuru hii imewafikia, Mungu anawahesabia kuwajibika kwa jinsi mtakavyoitumia. Wale ambao hawatasikia watawajibika, kwani ukweli uliletwa mahali wanapoweza kufikia, lakini walipozidharau nafsi lakini walidharau nafasi na upendeleo wao ambao Mungu aliwapatia. Inatuhusu pia. Nazungumza wazi nabii wa Mungu kwenye Levine Hillard Desemba 23, 1890 ya kwamba kutakuwepo makanisani udhihirisho wa ajabu wa uweza wa Mungu, lakini hautawapita wale ambao hawajajinyenyekeza wenyewe mbele za Bwana na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo la toba. Wale ambao watatubu ujumbe huu, watu wa Mungu utawapita. Anasema kwamba katika udhihirisho wa uweza huu ambao unaangaza dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona ni kitu fulani ambacho katika upofu wao watadhani ni hatari, kitu fulani ambacho kitamsha hofu yao, na watajitia nguvu kupinga ujumbe huu. Ujumbe huu utakuja tena mara ya pili, na ndo wakati wake ujumbe huu wa kuhesabiwa kwa imani, na wengi huu ujumbe hawatapokea. Nasema hivi kwa sababu Bwana hatendi kazi kufuatana na mawazo na matarajio yao. Wataipinga kazi. Kwa nini? Wanasema tusimjue Roho wa Mungu, wakati tumekuwapo katika kazi kwa miaka mingi hivi, kwa sababu hawakuitikia maonyo na kusihi kwa ujumbe za Mungu. Lakini waliendelea kusema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja kitu. Vipawa, uzoefu wa muda mrefu havitawafanya watu kwa mfereji wa nuru, isipokuwa wamejiweka wenyewe chini ya miale ngavu ya jua la haki. SDA wanakiri kwamba wao wana vitabu vya Mama White, Ellen White. Wanakiri wao wanatunza sheria za Mungu, wanashika sabato ya Bwana, lakini hiyo haitakusaidia kitu kama haujitoi kumpokea Kristo kama haki yako. Hiyo haitakusaidia kitu. Kipawa ulicho nacho, mhubiri mzuri, mchungaji mzuri, lakini bado kama haunyenyekei kwa ajili ya kutii ujumbe huu wakihesabiwa haki kwa imani na kumruhusu Kristo kudrive akili na mawazo yako, hautaweza kuandaliwa kwa ajili ya decline. Ni idadi kubwa kiasi gani ya watu ambao nabii wa Mungu aliwaona hawakuwa na ulinzi. Usomaji wa makini wa nukuu hizi mbili unaonyesha kwamba ujumbe huu utakapokuja kwa mara nyingine, watakuwa ni viongozi watakaopinga.
kama ilivyokuwa huko nyuma katika mwaka wa 1888. Hii inaweza kuonekana kama kitu kisicho na mantiki kwa jinsi kilivyo, kwani hawa ndio watu ambao wanapaswa kuwa wa kwanza kuiona nuru na kuitangaza kwa watu. Viongozi hao ndio ambao pia watapinga ujumbe kwa kuepusha watu kwamba hiyo sio nuru ambayo Mungu ametupatia. Sikiliza, lakini kurasa za historia zinapofunuliwa, utendaji unafunua tena na tena kwamba ni viongozi ndio walio wa kwanza kupinga nuru kutoka mbinguni, kama ilivyokuwa wakati wa Yahudi na pia kama ilivyokuwa 1888 ni viongozi General Conference. Ukweli kwamba watafanya hivyo tena wakati ujumbe huu utakapoletwa kwa mara ya pili unawekwa wazi katika nukuu zifuatazo. Tumeshaziona hizo nukuu. Hiyo Levine Herald ya Desemba 22, 1890. Hizo nukuu mbili ndizo ambazo zinaonesha wazi. Sikia. Ni muhimu kwamba watu wa Mungu katika wakati huu wakumbuke ni jinsi gani na wakati gani walijaribiwa. Kwenye testimony kwenye testimony for the church volume 7 ukurasa wa 210 anasema kwamba ni muhimu kwamba watu wa Mungu katika wakati huu wakumbuke ni jinsi gani na wakati gani walijaribiwa, na pale ambapo imani yao ilishindwa, pale ambapo hatarisha kazi yake kwa kutokuamini kwao na pia kwa kujiamini nafsi. Kadri watu wa Mungu wanavyorejea juu ya mambo yaliyopita, wanapaswa kuona kwamba Bwana anarudia utendaji wake. Wanapaswa kuelewa maonyo yaliyotolewa na wanapaswa kuwa makini kutorudia makosa yao. Wajibu wetu ni upi? Kuleta ungamo lililo sahihi na kumsihi Mungu atusamee kwa kile ambacho tulikikosea. Ungamo linahitajika, lakini cha ajabu ni kwamba mwaka 1950 Winland na Shorty walipeleka walaka na wakahoji ujumbe huu kwa General Conference ya kwamba inapaswa tutubu kwa kukataa ujumbe huu wa kuhesabiwa kwa imani. Na General Conference ikawasihi waandike katika nyaraka ili kusudi waweze kuleta kama nyaraka zisomwe na General Conference. Lakini hata baada ya kusoma huu ujumbe walizungumza wazi ya kwamba there is no turning back. Hawawezi kutubu kwa kosa ambalo walifanya pionea la kukataa huu ujumbe. Na hapo walitia muhuri ya kwamba ujumbe huu waliukataa milele. Ni uwezekano mkubwa sana ya kwamba Kristo anaweza ujumbe huu usiletwe kama kanisa, ukaletwa kwa mtu kama mmoja ambaye anajifunza ukweli huu wa kustajabisha. Tusitegemee kuona kanisa likiamka na kuandaliwa kwa ajili ya mvua ya nini ya masika. Tutegemee mtu mmoja mmoja binafsi ambaye watamaliza kazi kwa sababu ya kuchunguza kwa makini nini maana ya Kristo, na watu hawa wataandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Winland na Shorty, ujumbe huu ulikataliwa na wakajibiwa na General Conference. Hii ni letters kwa General Conference, na walitoa wakawajibu Winland na Shorty. Sikiliza, katika maandishi yenu yote ni wazi kwamba mnahisi kanisa linapaswa kusahihisha mambo fulani yanayohusu mwaka 1888. Wanawajibu akina Winland na Shorty. Sikia. Na kisha litoa ukubali unaostahili pamoja wa ungamo la hayo. Hili kwa makini ni zaidi ya pendekezo. Mnasisitiza kwa dhati kwamba njia hii ifuatwe. Vipande vifuatavyo kwa maneno vimenukuliwa kutoka katika maandishi yenu. Kila kushindwa kwa watu wa Mungu katika kufuata nuru inayong'aa. Wananukuu walichokizungumza kina Winland na Shorty. Nuru inayong'aa katika njia yao kwa karne iliyopita lazima kusahihishwa kikamilifu na kizazi cha leo, kabla kanisa la masalia halijaweza kupewa udhihirisho wote wa uungu mbele ya dunia.
Nasema mbele ya kanisa la masalia kuna suala zito la kuliamua. Kwa kadri suala hili linavyokabiliwa kwa uaminifu na uwazi kwa haraka zaidi, ndivyo ilivyo bora. Mtazamo huo wa suala hilo unadai kwamba kizazi hiki kitambue kweli za suala hilo na kwa ukamilifu kulisahihisha kosa la kusikitisha. Kisha katika ukurasa wa 137 imeandikwa kwamba toba ya kanisa ni ya muhimu kabla kilio kikuu hakijaweza kupokelewa. Ukurasa wa 8 na 9. Hii ilikuwa ni Letters by General Conference wakijibu ujumbe wa 1888 ambao akina Whitney na Shoti waliandika ujumbe ambao ujulikana kwa wengi kama 1888 L'examined. Jumbe ambao wasomaji wa nyaraka mbalimbali wanaompenda Kristo wanaweza kuwa nazielewa. 1888 Material Examined, ambao liwahitaji General Conference waweze kuwa na toba kwa yale ambayo litendeka, na wakasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Sikia, wanaendelea kuzungumza wazi kwamba hatuna haja kurudi nyuma mpaka mwaka 1888. Sikia jinsi walivyokataa ujumbe. Siku hizo zimepita, miongo mingi imepita, na kwa kiasi miongo mitatu mingi imepita, na kwa kiasi kikubwa zaidi ya maisha ya wale wanaofanya kazi kwa ajili ya Mungu leo tunatakiwa kufikiria katika mtazamo wa leo na kukisha katika mioyo yetu kwamba masomo yoyote ambayo yanaweza kupatikana kutoka katika uzoefu wa watoto wa Mungu tunayaelewa vema katika kizazi hiki, ili na sisi pia tusije tukaanguka katika mfano huo wa kutokuamini. Sikia. Katika saa hii ya mwisho, sio wajibu wetu kushughulika na makosa ya viongozi au waumini wa siku zilizopita. Walikataa kabisa kurudi 1888. Kwa usalama tunaweza kuacha ndugu hao kwa Bwana ambayo walikuwa akitafuta kumtumikia. Baada ya yote, sisi ni nani hata tuthubutu kutubu badala yao? Ni nani aliyetupa sisi haki ya kuhukumu wao, ili kwamba ungamo katika upande wetu wakati huu wa mwisho liwe ni suala ili kwamba Mungu aweze kutoa baraka wake kwa kanisa la masalio? Fundisho hilo linapingana kabisa na mpango wa Mungu, na tunaona kwamba njia hiyo haitatimiza makusudi yoyote mazuri. Ndivyo walivyowajibu Whitney na Shoti, General Conference. Na nabii alitabiri kwamba viongozi ndio watakaofanyaje? Ndio watakaopinga. Kwa hiyo Mungu kutembea na msafara ambao wanamtii na kumkubali. Hata wakati huu ujumbe huu hautapokelewa na wengi hawataandaliwa kwa ajili ya Laodikia. Nabii wa Mungu anazungumza wazi, Testament to Ministers and Gospel Workers, ukurasa 97. Kuyageuza kwenu mambo juu chini, alivyowaambia nabii wa Mungu baada ya 1888. Na hiki kitu ndicho ambacho kinatendeka leo, kitendeka mwaka 1950 kwa kukataa ujumbe, na unatuhusu leo sisi. Sikia, kuyageuza kwenu mambo juu chini kunajulikana na Bwana. Haya mambo Mungu anafahamu. Kama ambavyo Yahudi walikataa wakarudi jangwani miaka 40, ndivyo ambavyo pia watu wa Mungu walirudi jangwani. Endeleeni zaidi kidogo kama ambavyo mmekwenda katika kuikataa nuru kutoka mbinguni, na mtapokea. Lakini mtu atakayekuwa najisi naye hataki kujitakasa, mtu huyo atakataliwa mbali katika mkutano. Kama walikataa kuungama, maana yake ni kwamba Mungu atawatapika. Ndiyo maana Laodikia ana akili kwamba yeye ni tajiri, ana dawa ya macho, lakini Mungu akimtazama anamuona yu uchi. Maana ya uchi ni kwa nini? Hatuna haki ya Kristo, hatuna vazi la Kristo, tuko uchi. Mungu anasihi wakati huu tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu, watu waweze kuangaliwa. Sikia, Evian Hillard Desemba 23 nasema kwamba ujumbe wa malaika watatu hautatambulika. Nuru itakayoingaza dunia kwa utukufu wake itaitwa nuru potofu. Historia itajirudia tena, na wale waliokataa kutembea katika utukufu wake unaokuwa
Katika udhihirisho wa uwezo huu, anasema kwamba unaoangaza dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona tu kitu fulani ambacho katika upofu wao wanadhani ni hatari, kitu fulani ambacho kitaamsha hofu yao na watajitia nguvu kukipinga. Hivi ni Herald, Mei 27, 1890 na Desemba 23, 1890. Nini cha kufanya sasa? Ujumbe malaika watatu lazima ushinde. Sikia. Nabii anazungumza wazi, Testimony to Minister, ukurasa wa 300 kwamba hebu niwaambie ninyi kwamba Bwana atatenda kazi ya mwisho kwa namna ambayo ni tofauti kabisa na utaratibu wa kawaida wa mambo. Ndivyo Bwana anavyokwenda kufanya kazi. Hana shida na watu wengi ambao hawako tayari kumfuata na kuenda kwenye nuru inayokuwa zaidi, ambayo ni ujumbe wa kuhesabiwa kwa imani, na kwa njia ambayo itakuwa kinyume na mpango wowote wa kibinadamu. Kati yetu kutakuwepo na wale ambao mara zote watataka kuitawala kazi ya Mungu, kuimarisha hata misafara gani ifanye, wakati kazi inasonga mbele chini ya uongozi wa malaika anayeungana na malaika watatu katika ujumbe unaotakiwa kutolewa kwa dunia. Mungu atatumia njia namna ambazo kwazo ataonekana kwamba anachukua utawala katika mikono yake. Ndivyo Mungu atakavyofanya kazi, na ndivyo Mungu anavyofanya kazi sasa. Ni kana kwamba hatuoni, lakini ndivyo tunakwenda kwenye loud cry. Wakati walio katika uongozi wanapokataa ujumbe, Bwana anawageukia wale walionyenyekevu na wakweli ambao wameandaliwa kumfuata. Bila kujali gharama kiasi gani, bila kujali upinzani wowote, anawatuma wale wanaojisomea neno wenyewe na kutii bila kujali ni kwa jinsi gani linavyokanusha kwa maisha na maneno ya viongozi wa kanisa lililopo. Hivi ndivyo amefanya katika wakati uliopita, na ndivyo atakavyofanya tena katika siku za mwisho. Mungu huyo. Ndio Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 461. Nabii anasema hivi: ndugu, iwapo mtaendelea kuwa vivu mkifuata dunia wa binafsi kama ambavyo mmekuwa, kwa hakika Mungu atawapita. Wengi watapitwa na kuwatoa wale wasiojiangalia nafsi, wasio na tamaa ya heshima ya kidunia, na ambao hawatasitasita kwenda kama alivyofanya Bwana wao nje ya kambi, wakibeba shutuma, kazi itakayokabidhiwa kwa wale watakaoifanya, wale wanaoithamini, wale wanaoziishi kanuni zake katika uzoefu wao wa kila siku. Mungu atachagua watu wanyenyekevu ambao wanatafuta kulitukuza jina lake na kuiendeleza kazi yake badala ya kujitukuza na kujiendeleza wao wenyewe. Atainua watu ambao hawana hekima nyingi ya kidunia, bali wale ambao wameungana naye na ambao watatafuta nguvu na mashauri kutoka juu. Hao ndio ambao Mungu atakaofanya nao kazi. Gombo la 5 la Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa wa 80 na 81, anasema kwamba wale ambao wametumaini akili, vipaji au vipawa hawatasimama katika uongozi wa safu ya watu. Hawakwenda sambamba na nuru. Wale ambao wamejithibitisha wenyewe kutokuwa waaminifu, basi wakati huo hawatakabidhiwa kundi. Katika kazi ya mwisho ya muhimu, watu wachache maarufu watahusika. Watu wachache, few greater men will be involved. Viongozi wachache watahusika kwenye kazi ya mwisho. Wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, watu wachache wakuu walihusika. Tunamuona Nikodemo, tunamuona Yusufu Arimathaya, tunamuona Yohana Mbatizaji. Wale watu wakuu wachache ndio watahusika. Kwenye Mafarisayo tunamuona alikuwa ni nani? Nikodemo, Yusufu Arimathaya. Watu wakuu wachache watahusika. Tunapoelekea kufunga historia huu ulimwengu, ujumbe huu utapokelewa na wanyenyekevu wachache walio tayari kumtumikia Kristo, si
kwa maendeleo na mafanikio ya nje. Leo tunadhani kuboresha majengo, kujenga majengo makubwa. Tunadhani leo hii kutembelea magari mazuri. Tunadhani leo kusoma theology ndio tunakubaliwa na Bwana, wakati tukiacha unyenyekevu wa Kristo. Unyenyekevu wa Kristo, unyenyekevu wa Kristo ambao ndio wa thamani sana. Hatuwezi kuandaliwa kwa ajili ya Laodikia. Sikia. Katika kazi ya mwisho ya muhimu, watu wachache maarufu watahusika. Wanajitegemea wenyewe, hawamtegemei Mungu na yeye hawezi kuwatumia. Bwana anao watumishi waaminifu ambao katika pepeto watafunuliwa ili waonekane. Wapo walio wa thamani ambao sasa wamefichika na ambao hawajapiga goti kwa bahari. Hawana nuru kama ile ambayo imekuwa iking'aa kwa mng'ao mkubwa juu yenu, lakini inaweza kuwa chini ya mwonekano wa nje usio mzuri na usiovutia. Ndipo mng'ao halisi wa tabia kweli ya Kristo itakapofunuliwa. Wakati wa mchana tunatazama mbinguni, lakini hatuzioni nyota. Zipo pale, zimewekwa angani, lakini jicho haliwezi kuzitofautisha. Wakati wa usiku tunaona mng'ao wake halisi. Hivyo wakati wa mwisho Mungu atafanya kazi na wakuu wachache. Few greater men will be involved. Let me call upon you leaders and who are called pastors. Let you humble before the throne of mercy, so that Christ may use you to finish the work. If not, God is not going to use you. Sikia. Hii hapa ni COL ukurasa wa 79. Viongozi wakuu wa mawazo ya kidini katika kizazi hiki hutoa sifa na kujenga ukumbusho wa wale waliopanda mbegu za kweli katika karne zilizopita. Je, leo wengi hawageukii kutoka kazi hii na kuyakanyaga chini ukuaji uliochipuka kutoka katika mbegu hiyo? Kilio cha zamani kinarudiwa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule Kristo ndani ya mjumbe anayemtuma hatujui atokako. Kwenye Yohana 9:29. Kama katika miaka ya mwanzo, kweli maalum kwa wakati huu zinapatikana, sio kwa mamlaka za kidini, bali kwa wanaume na wanawake ambao hawajasoma mno au wenye hekima mno kushindwa kuliamini neno la Mungu, neno la Yehova. Tunategemea kwamba viongozi ndio watakao tuongoza kwenye kilio kikuu. Cancel. Go down yourself. Humble yourself before the throne of mercy. Na Kristo ndiye atakufundisha. Na haki ya Kristo itawekwa katika maisha yako. Kristo atabadili mfumo wa maisha yako, si wewe kubadili mfumo wa maisha yako. Tunahisi kufanya matengenezo ndiyo njia bora ya kumplizi Mungu, lakini tuko tumemwacha Kristo. Matengenezo ni bora, lakini hayawezi kufanikiwa kama hatujamruhusu Kristo yeye afanye matengenezo. Kumbuka, anayetoa moyo wa jiwe ni Mungu, sio wewe. Na anapotoa moyo wa jiwe, yeye ndiye anaweka moyo wa nyama. Hivyo kupitia Kristo maisha yetu yatabadilishwa. Huko ndiko kuhesabiwa haki kwa imani. Kumbuka hatua 3 za upatanisho. Hatua 3 za ukombozi: uhuisho, kufuliwa kutoka katika ufu wa kiroho, matengenezo na upatanisho. Na hii ndiyo haki ya Kristo kweli kweli. Mungu atubariki sana. Atuandae kwa ajili ya kilio kikuu ambacho hakina muda mrefu. Tunapotazama kufungwa kwa wakati, tunapotazama tukio yanayoendelea kuzunguka dunia yote, ni ishara ya kwamba Kristo anahitaji watu watakaoandaa ulimwengu kwa ajili ya kilio kikuu. Anahitaji watu watakaoandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wake. Anahitaji akina Yohana Mbatizaji wa leo. Anahitaji akina Elia ambao watakuwa tayari kusalimisha maisha yao na kumfuata yeye ambaye kuja kwake ni tumaini lenye baraka.
Mpendwa, ninakualika umpokee Kristo kama haki yako kwa kukubali kujifunza chini. Mungu wetu atubariki sana. Tuandaliwe kwa ajili ya kilio kikuu. Muda ulioko ni mchache sana, na Waadventista tuna maandalizi tu mpaka sheria ya Jumapili. Idadi kubwa ya Waadventista watakuja kuamke sheria ya Jumapili itakapotangazwa. Vijana wengi wa Kiadventista watakuja waamke wakati ambapo sheria ya Jumapili itakapotangazwa. Wengi ambao wanapenda muziki ya kidunia, wengi ambao wanapenda pornography, watu wanaopenda mambo ya kidunia, watakuja waamke na kushtuka kwamba muda umeisha wakati wa sheria ya Jumapili. Wengi watakumbuka shuka wakati ambapo tayari ni alfajiri. Tumkumbuke Kristo na haki yake kabla hatujachelewa. Kabla kuhitimisha, tuweze kuomba. Karibu sana mpendwa. Karibu sana. Asante Baba yetu mwema kwa upendeleo huu wa ajabu. Hii siku tena tumesikia sauti yako, tumekubali kuitika. Tusaidie kuipokea haki yako na tuweze kuandaliwa kwa ajili ya Kristo ajapo mara pili. Na Kristo atuandae kwa ajili ya kilio kikuu, maana tunaishi wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Neema yako yatosha, upendo wako watosha. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa Kristo Yesu. Mungu atubariki sana rafiki zangu, tutaonana panapo majaliwa. Maranatha.